wewe msichana, wewe unakuwa mchinga, unatungwa mimba, dakika mwisho unaitwa mtumba, unatubwa na yule kijana na yule chamaa anachiendea, wewe ni mchinga. Na mimi ningependa kuuliza, nani mwenye nguvu, mwenye kuombwa au mwenye kuomba? Sasa kama wewe msichana ndio unaombwa, si ukatae, siwaambie chamaa yuko hapa, lakini wewe lamba, kwani yeye hako ni shareholder? Yeye si shareholder. Ningependa kuuliza wewe msichana, ukiwa mahali kaa naye ni yako, na yenye mwanaume hako naye hako ni yake. So waachane kukua mchinga na kununuliwa na kangumu. Hayu watu wa kangumu. Hao mtu anakuendesha, anakukimbiza na pikipiki, mpaka mtu anasema sasa sijui nitafanyia nini. Utafanyia nini namna gani mpaka unawacha maisha yako na inaisha? Ningependa kuomba mtoto msichana ya kwamba uweze kuchutunza na kutunza sexuality yako, na utafika mbali katika maisha. Kwa sababu yeye mbali, waje niwaambie ni wasichana, hata value yake haiteremuki, kwa sababu mama ya mwaka 60 temperature bado ni ile ile. So wacheni kukimbilia na kukula vitu mbichi mbichi kama vile nilikuwa nimesema. So naomba ya kwamba tuweze kujitunza, na watu wasema pia tuweze kutunza watoto wetu wadogo.